nasi tunawajibika kwa ushawishi tunaouweka na matokeo ambayo hatuoni kuwa yanatokana na maneno na matendo yetu. Ikiwa Mungu angeiokoa Sodoma kwa ajili ya watu 10 wenye haki, ni nini kingekuwa mvuto kwa ajili ya wema ambao ungetokea kama matokeo ya uaminifu wa watu wa Mungu, ikiwa kila mmoja anayekiri jina la Kristo pia angevikwa haki yake? Niwaalike tuweze kupiga magoti tuombe. Baba yetu, Mungu wetu na rafiki yetu unaishi juu mbinguni, tunashukuru kwa neema hii ya kutupatia asubuhi nyingine, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo tunaenda kuona uso wako katika maisha yetu ya kila siku. Tunasema asante kwa baraka ambazo unaendelea kutupatia. Asante kwa ulinzi ambao unaendelea kutupatia. Tunaweza kuwa tumepitia changamoto, tunaweza tukawa tumeumwa, tunaweza tukawa tuna mahitaji mbalimbali, lakini hata kitendo hiki cha kuja mbele zako, kitendo hiki cha kuisikia sauti yako ni ushahidi kwamba umezidi kuwa mwema kwetu na kamwe hujatupungukia. Tunalishukuru na kulitukuza jina lako. Na tunapoanza siku hii tena, tunayakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tunakabidhi kazi zetu mikononi mwako. Tunakabidhi biashara zetu mikononi mwako. Tunakabidhi mahitaji yetu mikononi mwako. Tunakabidhi magonjwa yote na changamoto mbalimbali mikononi mwako. Yesu, wewe usiyeshindwa ukaweze kuzitatua. Siku ya leo ikawe siku ya kufunguliwa. Tutakapokuwa tukifanya maombi katika siku hii ya maombi, Yesu kaendelee kujibu maombi ya watu wako. Wapo wanaokuita wakiwa vitandani, wapo wanaokuita wakiwa sehemu mbalimbali, wakiwa na changamoto mbalimbali. Yesu, ninakusihi kupitia sauti za mioyo yao ukaweze kusikia na kujibu maombi yao. Watu watakapokuwa wakidai ahadi zako, Yesu, ninakusihi katika siku ya leo ikawe siku ya kujibu maombi yao. Baba wa mbinguni, wapo wanaoumwa, wengine wakiwa mahospitalini, wengine wakiwa majumbani, wengine wakiwa wamekata tamaa. Yesu, wewe uliye mponyaji wa kweli, ninakusihi siku ya leo ukaweze kuleta uponyaji kwa mtu fulani. Wengine watakuwa na mipango mbalimbali ya biashara, mipango mbalimbali ya kazi. Ninakusihi Yesu, kila anayeendea jambo fulani katika siku ya leo kaweze kutangulia na kulifanikisha jambo hilo. Yehova, tutakuwa na neno lako kupitia kwa mtumishi wako Mzee Odinga. Tunakusihi ukampatie neno la kuzungumza. Neno hili likatupatie matumaini. Neno hili likaendelee kutupatia baraka. Neno hili likaendelee kututia nguvu. Na neno hili tukatembee nalo katika siku ya leo. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa utaendelea kujibu. Asante kwa kuwa utadumu kuwa pamoja nasi. Kwani tumeomba na kuamini katika jina lako Yesu. Amen.
msisumbue kwa neno lolote, kwanza kwa kila neno, kwa sala na kuomba, furahini katika Bwana siku zote. Haja zenu zijulikane na Mungu. Hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo safi, yenye kupendeza, ukiwapo wema wowote, yatafakarini hayo. Hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo safi, yenye kupendeza, ukiwapo wema wowote, yatafakarini hayo. Msisumbukie maisha, mle nini, mnywe nini, kwanza utafuteni ufalme wake Mungu, kwani Mungu ayajua mahitaji yetu, tukiomba pamoja na kushukuru. Hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo safi, yenye kupendeza, ukiwapo wema wowote, yatafakarini hayo. Hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo safi, yenye kupendeza, ukiwapo wema wowote, yatafakarini hayo. Hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa asubuhi nyingine ambaye amekubali kutuamsha salama. Hata kama miongoni mwetu yuko ambaye anapitia changamoto ya aina yoyote, bado tunao nafasi ya kusema tunamshukuru Mungu. Nawashukuru wale wote walioshiriki katika ibada hii Together in Christ. Mimi mara zote husema Mungu aendelee kuwabariki. Huduma hii ni ya pekee mnaoifanya. Wiki hii na hudumu na rafiki yangu Eda Huruma. Mungu akubariki sana. Ninajua unakotoka, ndiko nakotoka pia, lakini Mungu anakutumia kwa namna pekee sana kufika kwa wakati na kufanya kesha la asubuhi. Kila mmoja aliyepata nafasi ya kufika hapa, Mungu nakubariki. Wale wanaofuatilia online pia, Mungu nawabariki sana. Jana mimi bahati mbaya huwa sisomi kidogo kule kwenye YouTube, lakini baadaye kuna mtu alinirushia kitu. Kuna mama aliomba tumuombee maana mume wake yuko gerezani, na bahati mbaya sikuwa nimeisoma. Kwa hiyo leo wakati tukiwa nafanya maombi yetu ya mwisho, tutamkumbuka mama huyo. Mungu akatende katikati ya maisha yake, maana hilo ndio lilikuwa ombi lake. Na kama tunavyosema, bado kuna nafasi. Hata katika hilo Mungu bado anaweza akatenda. Kanisa pia wapo washiriki wenzetu wako safarini kwenda katika kazi za uinjilisti. Nadhani ni Kwiriri kama sijakosea, au mahali fulani hivi. Kwa hiyo tuwaombee, wameshakwisha kutoka na wako safarini. Mungu akawatumie kwa namna ya pekee sana. Siku ya Jumatatu tulijifunza juu ya Ishmael, na jana tukajifunza juu ya kisa cha wale mabinti. Rafiki yangu mmoja akanitumia ujumbe baada ya siku ya Jumatatu. Akaniambia, rafiki yangu, kuna namna umempendelea sana Ishmael. Haiwezekani. Sasa kwa namna ya pekee sana Mungu anaturuhusu leo pia tujifunze kwenye nyumba tena ya Ibrahim. Leo tutajifunza kwa Isaka, ambaye rafiki yangu alitamani nimuongelee siku hiyo, lakini ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tumzungumzie Ishmael. Mwanzo 26 mstari wa 16 mpaka 22. Lakini ukipata nafasi nitatamani sana usome Mwanzo 26 yote. Kuna ujumbe hapo mzuri. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerar, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyochimbwa siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Wachungaji wa Gerar wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho kisima, na hicho tena akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana. Tumeuona uso wako katika wiki hii. Bado tunaamini iko nafasi. Asubuhi ya leo, kama kuna mtu amekata tamaa kwenye maisha yake, anahisi hakuna nafasi tena, na kukumbusha, na Baba mkumbushe, bado kuna nafasi. Tunaomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Unaposoma Mwanzo 26 unakutana na kisa cha Isaka. Isaka akiwa anaishi Kanani. Mahali alikokuwa anaishi Isaka panaitwa Negeb. Akiwa pale Kanani, njaa ikapiga katika nchi ya Kanani. Njaa kubwa, watu wakapata taharuki, watu wakasema hapana, sharti tuweze kuondoka katika nchi ya Kanani. Mara zote njaa ilipokuwa ikipiga, watu walikuwa wakikimbilia Misri. Watu wote wakaanza kukimbia kwenda Misri, maana huko ndio bado kuna marisho, kuna mfereji wa mto Nile. Watu wote wakawa wanaenda Misri. Hata Isaka
naye akawa miongoni mwa watu hao. Naye akaanza kuisogelea Misri, akaanza kusogea Misri. Alipofika maeneo ya kusini magharibi mwa Kanaani, Bwana akazungumza naye. Isaka, bado kuna nafasi. Akamwambia Isaka, utabakia katika nchi hii, nitakuongezea mali zako, nitakuongezea mifugo na nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kama mnavyofahamu, Ishmael aliambiwa atakuwa taifa kubwa. Isaka akaambiwa ndio sehemu ya uzao wa Ibrahim. Mungu akamwambia Isaka, utabakia katika nchi hii. Rafiki yangu, kuna wakati mambo yanaweza kuwa magumu, watu wote wanakimbia, hata na wewe pia utashawishika kukimbia, lakini bado kuna nafasi. Isaka alipofika katika kusini magharibi mwa nchi ya Kanaani, katika eneo la Gerar, Mungu akazungumza naye, akamwambia abaki pale. Gerar ni mahali ambako alikuwepo Abimeleki, ambaye nyewe mnafahamu kwamba aligombana pia hata na Ibrahim. Isaka ndiye anaambiwa kubaki eneo la Gerar. Hata leo kuna mahali tupo, ni kweli ni pagumu, ni kweli hata tukitizama hapafai kuweza kukaa, lakini Bwana anatuambia tukae hapo, maana bado kuna nafasi. Isaka anapobakia Gerar, katika ile nchi ambapo Abimeleki yupo, Mungu anamstawisha. Licha ya njaa kubwa iliyokuwepo Kanaani, Isaka bado anastawi katikati ya njaa. Anapata mazao, uchumi wake unaimarika, wafanyakazi wake wanaongezeka, ng'ombe zake zinaongezeka, kiasi cha kwamba watu wa Gerar wanapata wivu na Isaka. Hata wewe kuna mahali upo, watu wengi walipadharau. Ulipoanza kujipambanua na kuweza kupafanya kuonekane kuwa ni bora, walitokea watu kukupinga. Na kuambia bado kuna nafasi. Yesu, Mungu anapokuelekeza au kukwambia wapaswa kuweza kukaa mahali fulani, sharti uweze kusikia sauti hiyo. Isaka angeshawishika kuwasikiliza watu ambao walikuwa wameshapata hofu ya njaa, Isaka angevuka kwenda Misri. Lakini alichagua kuisikia sauti ya Mungu na kubaki Gerar, mahali ambapo hofu ya njaa pia ilikuwepo. Rafiki zangu, asubuhi ya leo, mimi sijui unapitia nini, lakini Mungu anakuambia baki mahali ulipo. Ndipo ulipo uponyaji wako, ndipo ilipo promotion yako. Kama ni kazi, ndipo mahali ambapo Mungu amekuandalia. Hapo ndipo Gerar yako. Panaweza kuonekana ni pabaya, panaweza kuonekana kwamba huwezi kutoboa, lakini Isaka akaambiwa kubaki hapa. Mara baada ya Isaka kustawi, Abimeleki akamfukuza Isaka katika eneo lile la Gerar. Isaka akakumbuka, Mungu ndiye amenielekeza na kuniambia sharti nibaki katika eneo hili, nitakwenda wapi? Isaka akasogea katika bonde la Gerar, hakutoka Gerar. Asubuhi ya leo, matatizo yanapokusonga, changamoto zinapokuzidia, usitoke katika eneo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yanapokuwa mengi, usiseme sasa kwa tatizo hili sipaswi kuendelea kuomba, sharti ubaki Gerar. Isaka licha ya kufukuzwa, Isaka licha ya kuambiwa atoke katika eneo hile, yeye hakumsikiliza Abimeleki, alimsikiliza Mungu, akabaki katika bonde la Gerar. Alivyosogea katika bonde la Gerar, Isaka akaanzisha maisha mapya. Isaka aliyekuwa na mafanikio, aliyekuwa tayari na mashamba, aliyekuwa tayari na mifugo, aliyekuwa tayari na wafanyakazi, akaanzisha maisha mapya katika eneo la bonde la Gerar. Hata sisi kwenye maisha yetu kuna wakati tulishafikia mafanikio makubwa katika maisha yetu. Sijui ni katika nyanja ipi ya maisha, pengine ni katika kazi, pengine ni katika biashara, pengine ni katika jambo lolote, lakini ghafla utahitajika kuweza kushuka kama Isaka. Katika wakati huo bado tukumbuke ahadi za Mungu kwamba bado kuna nafasi. Bado kuna nafasi tena ya kurudia uchumi wako uliokuwa nao. Bado kuna nafasi ya kuweza tena kupanda cheo hata kama ulikuwa umeshushwa. Bado kuna nafasi ya kuweza kupona maradhi unayopitia, maana bado kuna nafasi.
Isaka alivyosogea katika bonde la Gerari, eneo lile ambalo pia watu wa Abimeleki waliamini tumeshampoteza katika maisha haya, hatostawi tena kama sisi, maana ametoka katika nchi yetu. Alipofika pale, akawaelekeza wafanyakazi wake kuchimba kisima. Kisima katika eneo la jangwa ni sehemu ya uhai, ndio utajiri wenyewe. Akawaambia wachimbe kisima. Alipochimba kisima cha kwanza, wale wafanyakazi wa Abimeleki na watu wa nchi ile wakaja wakakigombania. Walipokigombania, Isaka akakiita Eseki, maana yake ugomvi. Watu hao wanapigania kitu ambacho ni cha kwangu, nimetumia resources zangu kuweza kukichimbua hiki kisima, lakini bado wanakitaka. Isaka akaondoka katika kisima hicho. Sio kila vita sharti tuweze kuingia, bado tunayo nafasi. Watu wamekufukuza kazi, ni kweli kabisa, unajua kwamba wamekuonea, lakini sharti tuweze kutoka Eseki, maana bado kuna nafasi. Ni biashara umeanzisha, pengine inakufa na unaona kwamba haina mafanikio, sharti uweze kusikia sauti ya Mungu, iwe Eseki yako asubuhi ya leo. Isaka alipokuwa hapa, aliona kwamba kuna ugomvi, akachagua kuiacha Eseki. Isaka akawaambia wafanyakazi wake, ni kweli ni mali yetu, lakini sharti tukachimbe kingine. Isaka akachukua wafanyakazi wake, akaenda mahali pengine, wakachimba kisima kingine tena. Kisima kile tena wakaja hawa watu wakasema, hiki kisima licha ya kwamba mmepata maji ni cha kwetu, wakakidai. Isaka akakiita Sitna, maana yake ni wivu. Hawa watu wananionea wivu, maana Mungu amenibariki, ninaishi katika ahadi zake. Hata leo rafiki yangu, ninakuhakikishia katika maisha ya kila siku, ziko Eseki, ziko Sitna, lakini sharti tuamini bado kuna nafasi. Isaka akawapisha tena wale watu wa Abimeleki, akawaambia, sawa, ninawaachieni, maana mimi bado naishi katika agano na ahadi ya Mungu. Isaka akaenda kuchimba kisima kingine, akachimba kile kisima na wafanyakazi wake. Ninajua pengine Isaka wakati anachimba kisima hiki alikuwa na maumivu mengi, alikuwa anaumia, maana anatumia resources zake zote, anatumia nguvu zake, jitihada zote katika kuimarisha uchumi wake kwa kuchimba visima, na bado vinahitajika na watu wengine. Hata leo kwenye maisha ya kila siku kuna maradhi yanakusumbua, umeyaombea mara ya kwanza, mara ya pili, na bado hayo maradhi yanakusumbua. Unamuuliza Mungu, ni wapi nimekosea? Na ni ahadi yako ya kwamba Mungu utanifanya kuwa taifa kubwa, utabariki uzao wangu. Kwa nini maradhi haya? Bado uko Eseki, bado uko Sitna, bado kuna nafasi. Alipochimba kisima cha tatu, kisima hiki Isaka akiwa anakichimba kwa maumivu makubwa, akiwa anaumia, akakiita. Alipopata maji, watu wa eneo lile hawakuja kukigombania kile kisima. Isaka akachagua kukiita Rehoboth. Rehoboth akasema, mahali hapa Bwana ametufanyia nafasi, Bwana amenifanyia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo tunaenda Rehoboth, mahali ambapo tutafika maadui zetu hawatopingana nasi, wale waliotucheka na kututenga hawatofanya hivyo tena. Isaka alipofika Rehoboth, mahali ambapo watu wakugombania kile kisima, akasema, Bwana amenifanyia nafasi. Rehoboth yako yaweza kuwa ni mtu fulani anaweza kujitokeza kwenye maisha yako kwa ajili ya kuja kusaidia. Huyo ndio Rehoboth wako, atakuinua na kukutoa kule kwenye changamoto yako. Pengine ni biashara, atakupatia mtaji, pengine ni katika masomo, atakuonyesha mbinu nzuri za kuweza kusoma. Rehoboth yako inaweza kuwa mahali, iwezekana uko katika eneo fulani ndani ya nchi yetu, na wakati fulani ukasema, na mimi natamani kwenda Dar es Salaam, nimeona watu wa huko wakifanikiwa. Rehoboth yako yaweza ikawa sehemu uliopo, maana Bwana amekufanyia nafasi. Yawezekana upo katika eneo fulani la kazi, wakati fulani vikwazo ni vingi, watu wanakupiga majungu na unahisi kwamba sio mahali pangu. Bwana atakufanyia nafasi. Isaka hakutoka katika eneo la Gerari. Hata leo, licha ya changamoto unazozipitia katika kazi yako, bado unapaswa kubaki Gerari, maana hapo ndipo ilipo Rehoboth yako. Katika biashara yako huenda inayumba sana,
Huenda umeshakwisha kukata tamaa, bado kuna Rehoboth katika biashara hiyo. Isaka alisikiliza sauti ya Mungu na kubaki katika eneo la Gerar. Laiti Isaka angechagua kwenda Misri, asingekutana na Rehoboth, asingekutana na mahali ambapo palikuwa na malisho makubwa, mahali ambapo palikuwa pana mafanikio yake, mahali ambako Isaka alipafurahia. Na ni kupitia Rehoboth agizo la Mungu kwa Ibrahim na Isaka ya kwamba ataongeza uzao wake palifanyika katika eneo la Rehoboth. Hata leo usikate tamaa. Sijui ni nini unachokipitia. Yawezekana ni maradhi ambayo yanakusumbua, na ni kweli kabisa unaona mwisho wako. Ninakwambia asubuhi ya leo, rafiki yangu, hapo ndipo Rehoboth yako pia ilipo. Utapona na watu wengi watakuja na kutoa shuhuda kupitia maradhi uliokuwa nayo. Katika maisha yetu mara zote Bwana utuongoza. Njia ya Bwana siku zote ni kamili. Njia ya Bwana siku zote ni njema. Njiani yeye utuongoza. Njiani yeye utuongoza. Yawezekana njia yako ikawa ngumu. Yawezekana na wewe pia unapitia kipindi kama cha Isaka, mahali ambapo umechimba visima vyako na bado maadui wanakuja kuvichukua. Wenda ni Eseke, umetoka tena umechimba Sitna, bado wamekuja. Njiani yeye utuongoza. Atakufikisha Rehoboth yako. Elda Mkundi, karibu tunapoenda kuimba wimbo namba 155. Njiani yeye utuongoza. Mimi sijui Rehoboth yako ni hipi. Mimi sijui Eseki yako ni hipi. Sijui Sitna yako ni hipi. Lakini nakuhakikishia na kukwambia bado kuna nafasi. Watu wanaweza kukucheka, watu wanaweza kuyashangaa maisha yako, lakini bado kuna nafasi. Karibuni tunapoenda kuomba. Karibuni tunapoenda kuomba. Kila mmoja asogee mahali hapa. Ninatamani kila mmoja haja amwambie Mungu, ni kweli Eseke nimenyang'anywa, ni kweli Sitna imenyang'anywa, lakini bado kuna Rehoboth katika maisha yangu. Karibu hapa mbele kila mmoja. Chagua mahali, piga magoti. Mwambie Mungu, ni kweli napitia changamoto. Ni kweli biashara yangu inayumba. Ni kweli kazi yangu haiendi vizuri. Ni kweli hata katika masomo yangu sifanyi vizuri, lakini bado kuna Rehoboth. Karibu tunapoenda kuomba. Karibu tunapoenda kuomba. Karibu Elda Mkundi. Njiani uniongoza, Yesu wangu Mwokozi. Tafuta mahali sehemu ya zulia hii. Milele kiongozi, ina raha kuandamana dunia, nitaima nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, hupunguza matata. Anastasia, karibu. Nikiugua hupoza, na njaa ninashiba, lichokapo guu langu, nguvu zikapungua. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Asante sana. Rafiki zangu, tafuta mahali uweze kupiga magoti. Katika kitabu cha Ellen G. White, Patrick and Prophets, Mungu mara nyingi huondoa vizuizi vya mwanadamu ili kufungua njia ya baraka kubwa zaidi. Sijui uko katika Rehoboth hipi, lakini asubuhi ya leo ninakwambia bado kuna nafasi. Yawezekana umepita katika Sitna, yawezekana umepita katika Eseke, lakini bado kuna nafasi. Rehoboth yako iko mbele. Asubuhi ya leo na kuomba na kusii, mwambie Mungu, naomba Rehoboth yangu.
Sijui una jambo gani unataka kumwambia Mungu asubuhi ya leo. Dada yangu, kabla hajaomba, na wewe pata dakika moja, mwambie Mungu sitna yako, eseke yako, na mwambie Mungu nifikishe katika Rehoboth. Katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mungu wa wote wenye mwili, hajataja wachache, wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna. Hakuna. Katika eseke uliokuwepo, katika sitna uliokuwepo, bado kuna Rehoboth. Bado kuna Rehoboth. Pata nafasi uombe, na dada yangu Anastasia pia atamaliza kwa kuomba. Karibuni katika maombi. Baba mtakatifu wa mbinguni, Mwenyezi Mungu Maulana, tuko mbele zako masaa haya ya asubuhi tukilihimidi jina lako takatifu, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna aliye zaidi yako. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi katika siku zote hizi hata kufikia leo. Tuko kwako tukiomba toba na msamaha wa dhambi na makosa yetu. Tafadhali Yesu, unayejua kurehemu watoto wako, leo tuko tukimimina mioyo yetu mbele zako tukiomba utusamehe na kututakasa kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya Elda Odinga ambaye amekuwa akituletea masomo haya. Bado kuna nafasi. Nasi leo tunakuja kwako Mungu wetu mtakatifu, tukiwa tumechoshwa na kila aina ya mizigo. Wewe unayejua kutupatia nafasi ya pili, Bwana, tunajiweka wakfu mbele zako tukiomba utupatie hizo nafasi. Wapo wagonjwa, wenye misiba, wenye changamoto za ndoa, wenye watoto wenye uraibu, kila aina ya changamoto asubuhi ya leo ninazileta mbele zako. Wagonjwa waponye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi wale wote waliofiwa ukawatie moyo, kwa kuwa wewe ni mfariji mkuu. Hakuna jambo gumu lolote usiloliweza, sawasawa na ahadi zako. Ninaomba zikatimia kwa watoto wote wanaokuhitaji leo. Yeyote aliyekuja kwako, haijalishi ni hapa kanisani ama wote walio katika mitandao ya kijamii, sikia kuomba kwao katika shughuli zao. Bwana, nakusihi ukapate kuwa baraka. Bariki kila mmoja katika kazi zake. Bariki kila mmoja katika jambo lake, sawa sawa na fadhili zako. Mungu wetu mtakatifu, ninawaleta wazee wa kanisa wote waliowasili mahali hapa na wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, mahali ambapo kuna tumaini lako ni msalaba wa Kalvari. Ninakusihi wanapouliza chochote kwako kupitia msalaba wako wa Kalvari, jibu maombi yao, wapatie fadhili zako, wema wako upite mbele yao. Ninakusihi usiwapungukie, wafunike kwa vazi la utukufu wako. Wakitembea huko na huko, waonekane wao wewe uko ndani yao ukiishi. Lakini Mungu wangu mtakatifu, wapatie kibali kila aliyekuja mahali hapa, usimpite Mwokozi. Duara hili lililowekwa katika kanisa lako hili takatifu, Yesu, ninakusihi kila mmoja kwa jina lake, kwa kuwa wewe unatujua mwisho wetu tangu mwanzo wetu. Mbariki kwa majina yake, usiwe kumpungukia. Kama kuna nafasi ya kubadilishiwa jina ambalo halifai na tukawekewa majina kutoka kwako, tubadilishie leo. Yesu, tupe nafasi ya pili kulingana na somo la wiki hii, tukapate nafasi hizo za pili. Na ikae rehema kwetu, ukatembee kwetu Mungu wetu, ukiendelea kutufadhili na kutuficha. Tufiche katika uvuli wa wingu lako mchana wa leo. Lakini ikiwa utatupa kibali cha kufikia usiku, Yesu, wingu lako la moto liwe nasi. Tuseme nini? Kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye zaidi yako. Ni kweli kabisa, wewe ni Yahweh. Kuwa pamoja na sisi. Mtumishi wako Elda Odinga, na kusiendelee kumbarikia anapoendelea kumalizia ngwe hii mpaka Ijumaa. Bwana, uwe pamoja naye.
Bariki mtoto wako. Haya yote ambayo umempatia kibali cha kuyazungumza kwetu, Yesu akatutie moyo, tuamshe tena, tukumbushe kuifanya kazi yako. Yako makambi mbele yetu, nayaleta katika madhabahu hii Bwana. Ninakusihi wewe unayejua kutamalaki, katamalaki katika eneo la Babro. Lizungushie ukuta wako wa moto wenye utukufu wako. Ikiwa kuna silaha yoyote, mishale yoyote itatupwa pale, radi ya moto wako wa Roho Mtakatifu ikapambane nayo. Sisi ni nani hata tusiweze kufanya makambi yale? Kwa kuwa ni ahadi zako, tunakusihi ukafanye nasi. Wale wote walioandaliwa, wahudumu wote kwa ajili ya makambi, ninakusihi ukapate kuwabariki tangu sasa. Safari zao wanapoziandaa, ninakusihi ukawasafirishe salama, wewe uliye mwaminifu kwetu. Na kila mmoja atakayefika katika kambi lile, safari hii akapate baraka kuliko alivyowahi kupata, na akakushangae Mungu ukifanya maajabu, na kambi hili likaliinue jina lako, nawe ukaitwalie jina. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu utambariki mchungaji wetu Sibora, utaendelea kumtunza na familia yake. Patie hekima ya kimbingu katika maamuzi yote. Kuwa nasi leo na siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Rehoboth, hata sasa Bwana ametupa nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Tunamshukuru sana Mungu kwa neno hili la asubuhi ambalo amemtumia Elda Odinga kuja kulifikisha. Tunapotoka hapa madhabahuni, tutoke tukiwa na ujasiri ya kwamba Mungu ametupatia ahadi yake ya kuzidi na kuongezeka katika nchi. Niwashukuru wale wote ambao wamepata nafasi ya kuhudumu katika ibada hii ya leo, nikianza na mzee Huruma Justin ambaye ametuongoza katika kesha la asubuhi. Mungu akubariki na akakutumie tena kwa utukufu wa jina lake. Waimbaji Elda Mkundi pamoja na Elda Sagati, Mungu awabariki. Lakini Together in Christ ambao wanaenda kuimba wimbo wa mwisho baada ya hapa, neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nani, ikiwalinda na kuwaongoza. Nami ambaye nimekuwa mwenyekiti wenu siku ya leo, naitwa Joshua Mtae, mmoja kati ya wazee wa kanisa. Mzee Odinga, tunazidi kukuombea na kukukabidhi mikononi mwa Bwana unapojiandaa tena kwa ibada ya jioni ya leo katika Jumatano hii ya maombi. Kuanzia saa 11 tutakuwepo hapa kwa nyimbo na maombi na ibada ambayo itasimamiwa tena na mzee Odinga, na kesho asubuhi muda na wakati huu tupate nafasi ya kusogea madhabahuni pa Bwana. Mungu atubariki katika Kristo Yesu. Amen.
mama wa Kiyahudi, alitokwa damu kwa miaka mingi. Jamii yake ilimtenga sababu ya tatizo lake, kateseka. Kasikia Yesu anaponya, kadhamiria moyoni mwake, nikiligusa vazi la Yesu, hakika mimi nitapona kwa imani. Wewe uliyeteswa, sikia, yupo Yesu anaponya, ataondoa shida zako zote, atakuponya. Mwamini yeye, usikate tamaa, kwa imani utashinda. Dhamiria moyoni mwako. Wewe uliyeteswa, sikia, yupo Yesu anaponya, ataondoa shida zako zote, atakuponya. Mwamini yeye, usikate tamaa, kwa imani utashinda. Dhamiria moyoni mwako. Nguvu zake Yesu zaponya, amini Yesu atakuponya. Imani ni njia ya uzima, amini leo utapona mateso yako. Imani yako itakuponya hayo maumivu ya moyo wako. Nguvu zake hazijapungua, Yesu yule bado yuko hai, anaponya. Wewe uliyeteswa, sikia, yupo Yesu anaponya, ataondoa shida zako zote, atakuponya. Mwamini yeye, usikate tamaa, kwa imani utashinda. Dhamiria moyoni mwako. Wewe uliyeteswa, sikia, yupo Yesu anaponya, ataondoa shida zako zote, atakuponya. Mwamini yeye, usikate tamaa, kwa imani utashinda. Dhamiria moyoni mwako. Wewe uliyeteswa, sikia, yupo Yesu anaponya, ataondoa shida zako zote, atakuponya. Mwamini yeye, usikate tamaa, kwa imani utashinda. Dhamiria moyoni